Mtazamaji, unaendelea kutizama Dira ya Magwiji. Jiji la Nairobi lilipambwa kwa rangi nyekundu hivi leo, huku wakazi wakijiunga na ulimwengu kuadhimisha siku ya wapendanao almaarufu Valentine's Day. Biashara ya uuzaji wa maua na vifurushi vya zawadi ilinoga, huku wateja wakinunua maua mekundu, mivinyo na chokoleti miongoni mwa bidhaa nyingine. Hata hivyo, wafanyabiashara walisema kiwango cha biashara kilikuwa chini ikilinganishwa na miaka ya hapo awali, wakilaumu hali ngumu ya kiuchumi. Kutoka majira ya asubuhi hivi leo, katikati mwa jiji la Nairobi ilisheheni rangi nyekundu na nyeupe. Wapenzi waliandamana sako kwa bako barabarani, huku baadhi wakiwa na mashada mapya ya maua, wengine wakiwa wamebeba mikoba ya zawadi. Wafanyabiashara wa maua walikita kambi kwenye barabara za jiji ili waweze kunakili faida haraka iwezekanavyo. Hapa walionekana wakifunga aina mbalimbali za maua yenye mitindo ya aina yake. Dubu za kila aina zilionyeshwa kwa umma. Ubunifu wa aina yake ulibainishwa kikamilifu. Japo mapenzi yalidhihirika, uhalisia pia ulibainika. Madereva walionekana ange, hususan wahudumu wa bodaboda. Dogo kama leo ni rauka kuliko kama kawaida. Angalau ni chapewera do kumekaa kutulia, lakini kuna matumaini mambo yachemke. Hata hivyo, kwa wauzaji wa maua, simulizi hiyo ilikuwa mchanganyiko wa bahati. People are coming in, but not many people as expected. But we're waiting till evening, so we believe that by evening people will have come from their workplaces, from home, to come and buy flowers. Baadhi yao walikiri kwamba walikuwa wameanza asubuhi kuuza maua kwa bei ya juu kidogo, wakitarajia kuongeza bei ya bidhaa zao mahitaji yatakapoongezeka. Lakini katika kila kona, kuanzia vibanda vya maua hadi makutano yenye shughuli nyingi, siku ya wapendanao iliacha alama isiyoweza kusahaulika katika jiji kuu la Kenya. Leo ikiwa ni siku ya wapendanao, je, wewe umependwa? Lakini kama hujapendwa, tafadhali jipende. Bila shaka, kama hujapendwa jipende, kama alivyosema ripota wetu pale. Natumai umeshinda vyema katika siku hii ya Valentine's Day.